Chagua taarifa zetu. Karibu basi ni kupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Stanley Kinyanjui, na tunaanza na taarifa kwamba mamia ya waandamanaji wamekamatwa hapa jijini Nairobi hii leo kwa kushiriki maandamano ya kupinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia walishika doria katikati ya jiji kuwakabili waandamanaji hao waliolenga majengo ya bunge. Ben Kirui anaarifu kuhusu kutwa nzima ya zogo kati ya waandamanaji na polisi, huku biashara zikiathirika. Ilikuwa ni mguu niponye katikati ya jiji la Nairobi. Maafisa wa polisi wakikabiliana na waandamanaji waliofika kwa wingi kulalamikia mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 uliowasilishwa bungeni Jumanne. Milio ya vitoa machozi na moshi ikitawala. Mamia ya waandamanaji wamekamatwa katika kile ambacho kimekuwa kama mchezo wa paka na panya kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi wa kukabiliana na fujo. Licha ya hayo, waandamanaji hao wanasema kwamba wataendelea kuandamana kukasirikia kile ambacho wanasema ni ushuru kupita kiasi. Mamia ya waandamanaji walikamatwa kwa kushiriki maandamano hayo na kupelekwa katika vituo vya polisi ikiwemo kituo cha Central. Baadhi ya raia waliokuwa kwenye pitapita zao pia walinaswa, wale waliojipata wamevalia mavazi ya rangi nyeusi wakijipata pabaya. Tupia tear gas because mimi napigania haki yako yao leo. Mimi nauliza huyu polisi, kwani ununui mkate? Bibi yako anunui sanitary towels? Mtoto wako atumii zile diapers? So you police officers, I'm fighting for your rights. Waandamanaji hao waliojumuisha watetezi wa haki za kibinadamu walikuwa wanalenga majengo ya bunge, ila vizuizi vya maafisa wa polisi wa kukabiliana na fujo viliwazuia. Machafuko hayo yaliyoshuhudiwa mchana kutwa pia yalisambaratisha biashara pakubwa, biashara zikisalia kufungwa mchana kutwa. Baadhi ya viongozi wa upinzani na mawakili wa chama cha mawakili nchini LSK wakijipata pabaya walipofika katika kituo cha polisi cha Central kudai kuachiliwa kwa waandamanaji waliokamatwa. We clearly say that we have a live bullet that was used on our people. These are helpless Kenyans, Kenyans who are just fighting for their interest, Kenyans who are just fighting because the cost of living is high and the finance bill will further increase the cost of living. We have experienced today is shameful to say the least. We have experienced, even the president of the Law Society of Kenya, we have been thrown out of the police station. They used force on us and they even threw tear gas on us. Wanaharakati na watetezi wa haki za kibinadamu wameapa kuendelea na maandamano kushinikiza kubwagwa kwa mswada huu tata wa fedha. Ben